wangu ndivyo hali ilivyokuwa huko kondele tusemeje jamani ndizo cheche za siasa wanasiasa wanavijimambo mtazamaji wangu ukumbuka kwamba nilikuwa nimekujuza nikona taarifa njema itakaoleta tabasamu kwenye uso wako na ni kwamba sura mpya ya gazeti la taifa leo imezinduliwa rasmi hi leo kule mombasa ili kuhakisha kuwa wewe msomaji unapata burudani zaidi na kumpa fursa bora zaidi ili kufahamu yanaojiri kwa njia bora zaidi na hilo sasa litakuwa na sura mpya na yenye kupendeza kutokana na mapambo yake na sasa wenye kupenda kiswahili wataweza kupata taarifa tendeti ndani ya gazeti hilo ambalo jukumu lake ni kufahamisha umma kuhusu yote anaojiri nchini na hata ulimwenguni hafula hiyo mtazamaji wangu ilizunduliwa ama ilishuhudiwa na waziri wa utalii najib balala pamoja na viongozi mbalimbali mbali kutoka katika serikali kuu na ile ya kaunti na hivi sasa mtazamaji nitakuwa naungana na mkuu wa kitengo cha kiswahili bwana salim swale ambaye amekita kambi kule pwani salim alaykum jamani ni sura mpya mambo mapya na kama wasemavyo ni kwamba ukienda rumi unafanya jinsi warumi wanavyofanya naona mwenyewe umetilia pale kanzu unapendeza sana hebu tujuze mengi kuhusiana na hii sura mpya ya taifa leo nam asante sana frida bila shaka kama ulivyosema ni sura mpya nguvu mpya kasi mpya na ari ya ajabu uh, katika mawanda mapana ya gazeti tulipendalo gazeti la kiswahili ni gazeti pekee la kiswahili hapa nchini kenya limezinduliwa

kumbuka waswahili wanasema dau dogo huenda mambao lakini kubwa huenda uh, kwenye kilindi waziri balala karibu sana asante sana asante sana, salim labda kwa maoni yako sura mpya hii ya gazeti hili la taifa leo kama unavyoona linapendeza rangi za kuvutia kuanzia kesho wasomaji watakuwa uh, wana, wanafaidika na mambo mengi humu ndani kwako wewe hii ina maana gani kwa kweli nitaka kushukuru shirika la nation na pia kwa kuzunduliwa rasmi taifa leo kwa sababu leo ni sura mpya tunapeana pe, tuna gazeti hili na gazeti hili na, linakuza uswahili na kwa sababu lugha yetu ya kiafrika lugha yetu ya, ya kitaifa hapa ni lugha ya kiswahili lazima tukuze lugha yetu na pia kuna manufaa mengi juu ya gazeti hili kwa sababu inaleta mambo ya kijamii ya mila zetu za kiswahili kiswahili ama uswahili si kabila uswahili ni mila na tabia na utamaduni na utamaduni huu ni utamaduni wa kiafrika na leo tumezindua hapa kwenye, kwenye mfuo wa pwani wa mamangina na hapa ni kilindini cultural center huu ulikuwa ni mkondo wa kilindini na bandari ya kilindini na uswahili umezaliwa hapa kwenye maeneo haya kwa sababu ya makabila matatu kya, kabila la wakilindini wamvita wachangamwe na haya ndio makabila yameasisi lugha ya kiswahili na hivyo napongeza shirika la nation na pia kwa kutuza wa pwani kwa kuleta gazeti jipya la taifa pwani sana. na vilevile frida ninaye hapa afisa mkuu mtendaji bosi wetu ndugu steven gitagama ambaye yeye amekuwa akiongoza uongozi wa safu za ngazi za juu kabisa a, kutoka Nation Media Group. A, ndugu bos labda kwa haraka wewe taswira hii inakupa nini moyoni mwako unapoona kwamba kikosi kizima kinachoongozwa na ndugu ngare kimefikia ufanisi kama huu katika safari ya muda mrefu ya taifa leo wewe inakupa faraja ya kiasi sana, sana, mwingi jambo la kwanza ni kusema kuwa taifa leo unajua ni uti wa mgongo wa kampuni hii ya media group hili ndilo lilikuwa gazeti la kwanza kuzinduliwa miaka stini na miwili mitatu hivi iliyopita na uzinduzi huu wa leo unanipa furaha sana kwa vile wakazi wa pwani watakuwa na toleo lao maalum utakuwa na ile toleo la pwani na vilevile vile utakuwa na toleo la sehemu zingine za nchi kwa hivyo furaha yangu ni kuwa wasomaji wa taifa leo watakuwa na habari chungu nzima watakuwa na sehemu nyipya nyingi tutaendeleza vilevile masomo kwa wanafunzi na tarajio langu ni kuwa tutaimarisha kiswahili katika nchi hii asante sana na bila shaka kama ulivyosikia uh, frida ni kwamba kuanzia hapo kesho wapenzi na maashiki wa lugha ya Kiswahili wasomaji wa gazeti la Taifa leo wakiamka asubuhi basi watadamkia sura mpya na mambo yatakayokuwa ndani yatakuwa ni mapya yatakuwa ni mengi zaidi gazeti linakuja na vikorombwezo vingi katika masuala ya burudani elimu na mambo mengine yote kwa hiyo tusiandikie mate ila hali wino upo, watazamaji pamoja na wapenzi wa lugha ya Kiswahili wakiamka asubuhi hakikisha unapata nakala yako ya gazeti la Taifa leo sura mpya na mambo mapya Frida asante sana mkuu wa kitengo cha kiswahili bwana salim swale akiwa kule mombasa jamani mtazamaji wangu umesikia kwamba vikorombwezo ni vingi tena sana alikuwa hapo ni waziri wa utalii najib balala na namwona pia afisa mkuu mtendaji bwana Steven gatama mmemgeuza akakuwa ni abdala haya habari ndiyo hiyo kiswahili kitukuzwe kisifukuzwe